Karibu tena. Kizaazaa kilishuhudiwa katika bunge la kaunti ya Nandi baada ya wawakilishi wadi kutofautiana kiasi cha kurushiana mokonde wakati wa kupiga kura kwa ripoti maalum ya adhoc iliyowasilishwa kwa lengo la kujadili na kupigiwa kura usiku wa kuamkia leo. Kamati hiyo ya wanachama 15 chini ya uongozi wake mwenyekiti Benjamin Kerich ilibuniwa na bunge la kaunti ya Nandi mwezi mmoja uliopita ili kupiga msasa na kuchunguza utendakazi wa kaunti hiyo. Akitoa ripoti hiyo kabla ya kujadiliwa bungeni, Kerich alisema wamepiga msasa miradi mbalimbali ya maendeleo iliyoanzishwa na serikali ya Governor Stevenson tangu mwaka 2022 hadi sasa, ambapo walipata dosari nyingi kwenye baadhi ya miradi hiyo. Vurugu ilianza bungeni baada ya kudaiwa kuwa wawakilishi wadi waliokuwa kwenye kamati maalum ya adhoc walitoa pendekezo la moja ama la pamoja la kutaka kupiga kura ili kuiangusha ripoti hiyo. Idadi kubwa ya wawakilishi wadi walionekana kupinga ripoti hiyo kwa kura 20, huku wawakilishi wadi 11 wakiunga mkono ripoti hiyo kupitishwa. Hilo lilionekana kuwaghadhabisha wenzao wanaodaiwa kubadilisha msimamo dakika za mwisho mwisho. Aidha, wale waliunga mkono ripoti hiyo kupitishwa walisema watasimama kidete na wananchi hadi pale watakapopata haki yao ya kutaka Rais William Ruto kuingilia kati uongozi wa kaunti ya Nandi. Sasa ameumia na ni mheshimiwa honorable member. This is what I have never seen since I came to this assembly in 2013. It is very unfortunate to see honorable members in this county assembly who sworn to protect, to defend and to uphold the constitution. They are coming here to violate the same constitution.